kwamba kule mashinani Likuyani tunaomba vile governor amesema tupatiwe ofisi yetu kule Likuyani iwe functional tu, tupate viongozi kutoka juu vile mwenzangu alisema hapa aweze kuwa anatembea kule chini. Alafu ya mwisho tuhakikishe kwamba kama tuko na mall yoyote yenye tunajua watu ambao wanajificha huko na wako pande ile nyingine tuwatoe kwa chama. Asante. Thank you. Woman leader kutoka Lugari. Woman leader. Mama Nyundo. Kwa majina naitwa Mama Nyundo kutoka Lugari. Sisi huko tumefungua ofisi, tunahitaji tu furniture na tunaomba MCA wa support chama very fully, na kulingana na chama yetu tuko imara, hatutaki watu kutembea kombo kombo, na tuko na imani na ofisi yetu ya county na gavana wetu na secretary wetu general, tuko na imani. Asanteni. Okay. Asante. Mkubwa amesema ODM. Hello. Anasema kwa sababu yeye ni mtoto ya Nabongo, mjukuu ya Nabongo, hata unanena tu kwa Kiluya, yani lomelo wa Kiluya omwame aulire kwa Kiluya. Hello. Niko Malava. Malava. Very well. Asante. Mimi naitwa John Yati, mimi ndio chairman wa huko wa branch. Mheshimiwa Raila wetu, shida yetu ni moja. Hatujawahi kuwa na MP wa Malava, kwa mfano kama saa hii hata MCA wa chama hatuna. Mutakuja maybe 2026 na mkeo na mkutano, mtakuwa na mkutano Putali Malava na mnaenda. Naomba kwa saa hii kuimarisha chama. Kuimarisha chama. Tuandae mikutano, twende kula samiti, kwenda kula manda, kwenda kule chekulo, tuhakikishe kwamba chama iko imara. Kwa sababu sasa hivi watu wenye wanazunguka na ni MCS wa Jubilee, MCS wengine wale, chama kinakufa. Tunaomba mtushike mkono, tutembee kule mashinani sana. Pati Malava tuko imara.